Siwachange kierere saa ingine, nikwambie ujachanuka. Hey, waiter tuendelea achana na huyu. Kuna chicken, platter, kuna pilau, kuna beef, kuna chips, kuna chicken, kuna chapati. Tuletee chicken baby. Yo, bio, yo. Kuna small, medium. Ah, leta yenye ni ya pesa mingi. Hii pesa mingi inaitwa large. Eh, hiyo ya pesa mingi. Okay, kwani unashidanga hapo kitesa ni nini? Hey. Leo ni kukula. Leo nakwambia Morio, leo ni nakula. Leo najua utakula mpaka mandevu jishibe, sio? Kaa unanga devu nyamaza. Sio tu sinanga devu, ni eti nanyawaka kila asubuhi nikiamka. Leo ni kukula peke, achaa story ya devu. Kwa nizi vitu wazikuji. Wee, ndio huyu weta, sinakwambia. They never disappoint. Ukona simu yako? Selfie la message. Welcome. Ndio huyu. Tuende tukawage mikono. Easy maji ya kuwaga mikono mori utachoma. Nakuja kuneibisha hapa. Tuende tukawage mikono maji ya kuwaga mikono ndio hii. Na uachangi kierea saigine. Kwa kama ujachanuka we. Hii kitu ni yetu bana hapa la. Sasa Morio, nuleta huyu hapa. Sinu huyo mlikuwa na hii ngombe yako, hebu songa. Unakaa kama ni wewe tulikuwa tunaikishia hapa. Si tunakula. Kanda. Ah, tukuleni. Ah, wewe songa hiyo. Unaweza peleka mali yako kula tumbo. Sasa tukuleni. Sasa hii ni nini wakuja kukuambia hapa? Lakini si niko na do. Morio's bill atakuleni yani nini pesa ni yangu. Kwani mtakuwa mna shida hapa kuimba eti oh my friends are ballers na kuna beshte yenu akona pesa. Leo tunakula kula. Koro makingana. Morio anachukulia yangu kamoja. Ni kwa mimi hujachanuka kijana kuja nikuonyeshe hizi maneno. Chukua moja. Kamoja pekee na wachange kierere kubwa. Asimwache kunichomea ni kama hapo. Huni Morio. Morio, ai ni Morio bio. Takwaje jalo. Una venye mnaenda bio pana. Hayo ni kutakuwa. Wewe unaona? Wewe pesa. Na kama tunajiba. Nini? Tunajiba. Ni kujaka. Majiba. Mimi naona itije ngine. Ista wenda. Morio ndo anabaye. Waiter. Leta kengine. Another one. Ngine kama hiyo. Kabisa. Kama hiyo. La. La. Kama kuna pesa unaweza ongeza uongezee tu pesa hiyo. Bure ni analipa leo. Ah, kwani tunageuka kama nini? Na by the way, Sheldon, uliacha kuomba sigara? By the way, mko na story na sigara. Hamna? Yaani kula. Bure anakuambia umenifurahisha. Tunakula ingine na ingine hadi tushibe, si ndio? Wewe na muache kunichomivu hata kama sijui kutoanisha. Ai, buda. Kama hujachanuka nilikuambia uachange kelele mbele ya watu. Sasa tunaoga na maji. Sasa hii ni story. Weta anakuja, weta anakuja. Hii ni story yetu bana. Si kunichomivu hivi. Unajua ni kukula. Acha kuacha kuacha kukula sana. Mimi ndo na sponsor kutoka hapo. Hapo sasa. Pizzeria ndo inaweza bana. Hayo pizzeria. Aba pizzeria ndo. Bro itabidi tu upigwe picha na mimi. Ndio mimi. Ni pesa yako pekee anakuaga na pesa. Unasikia? Nugu wewe. Eh Sheldon, umejiba? Azi. Ai! Oh bro. Unasikia ni kama umeshiba ama bado? Ulize. Kula kitu kingine. Sheldon, hatuwezi kula pizza tena. Tuitishe hiyo inaitwa chicken. Plata! Blaze! Blaze! Nada!
Wewe weta. Alafu sasa kuleta chicken plate. Chicken platter. Na uleta ya pesa mingi kabisa. Ah, wewe sasa. Hiyo ni kuku juu ya sahani ama? Kuku inatembea. Ah, si nyamaza ni nini wewe? Wewe kwanza wewe unapaswa kutuambia nani alikuita? Cheki huyu mzee anakuja kula popcorn hapa. Popcorn pekee ndio unaweza kula hapa Mori. Nini unaongea? Ongeeni bora tu nishibe. Ah, najua wewe ni popcorn ndio pekee unaweza kula hapa. Yeah. Yeah. Make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day I swear I need you. With each glance I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of our love use. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are. Nyama Morio, Mungu akubariki. Tasikia kulia. Tasikia kulia. Morio, Morio. Oh, sasa. Yeah. Sikiza. Mm. After nimelipa hii, tutangoja siku nyingine tutapiga. Hata unakuanga na simu? Morio, atukituita siku nyingine Mungu atoke juma. Sasa unakuanga na simu. Bro, kwa bora tu kule. No, no, no. Bora tu kule. Cheki bro, kuna mzee nimesikia ameipoa simu hapo. Unazijua hali yako? Unajua hakuna mtu juu huko. Situshibe kwanza. Mimi naona. Nimaliza kula hivi huku. Morio, nitakushukuru. Unajua mtuwa nilikula ya nini mse? No, no kuna kieni ya mshua. Wewe. Mimi nisha shiba. Morio lipa sasa. Kwa nini kuna kitu kingine nataka? Brother. Niaje. Brother. Morio mane. Cheki bro. Acha nikupe pesa ndo ulipe. Sawa ninja. Waiter. Hey, leo nikulipa. Peana pesa bro. Yeah. Waiter. Nini peana. Na change. Hiyo pesa unaweza weka. Nini wewe? Na by the way, hiyo pesa ni mama Kadhangali niambia alikuwa na deni yako, akaniambia nikuletee. Thanks bro, umetusponsor hiyo lunch yote. Mungu akubariki. Pesa ni yangu na mama Kadhanga. Pesa yangu. Okay, ndio hii change yako sasa. Change ni mbao. Change ni mbao.